Charlene Ruto, mali yuko hata saa hii, najua unaniona. Hata binguni mali inanipoint hapa inaniona. Tafadhali, nipatie nafasi, sababu au watu unaona wanakudanganya, au wanakudanganya wakupendi. Mapenzi ya kweli iko hapa Nyanza. Mapenzi ya gine. Mapenzi ya roho. Iko na Oyuko. Ya Kisumu. Si unaona mimi ni kijana virgin challenge. Mimi sijakula kitu ya mtu haramu. Na sijawahi tuma fare. In fact niko na surprise yako. Charlene nimenunua Subaru. Hii gicha chenye kidi ango. Hiyo nyamaza. Hiyo ni the latest. Hiyo Subaru niko nayo na ukiwa ready mimi nimeatuma proposal yangu. Tafadhali Charlene Ruto. Mimi nakupenda sana. In fact in a situation whereby unaweza enda kulala unaota unasika mtu. Ukiamuka unapata umesika sufuria na mwiko. Unaona? In a situation whereby unakula, ukienda kuuma unaona Charlene ana smile kwa sahani. Tafadhali ya mtoto ya rais. Nilikujua kabla baba hajakuwa rais. Na sasa hii ni rais. Kwanza itakuwa mzuri juu wedding yetu itakuwa national wide. Tunaweza ifanye kwe gine Kasarani. Honeymoon iende nini? Honeymoon status. Mtu anajua yake ni president. Kama pia unatafuta tu attention unasemaje? Charlene. Mimi sijakupenda sababu baba yako ni president. Nimekupenda sababu roho yangu inakupenda. Na simba ikitaka imetaka. Mimi natafuta mgeni na anaitwa Charlene. Tafadhali ujue kuna mjamaa anaitwa Kevin Oyuko hapa anakupenda na juzi nilienda nikanunua Subaru. Hiyo Subaru siku yenye utakuja. In fact nakuomba hata kama naweza pata na wewe tukunywe coffee. Iko coffee mingi inaitwa Moroki angawa cappuccino. Sasa tafadhali Charlene nakupenda yawa. Hey.